Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia kuhusu ibada ya swala, ambapo jana tulizungumzia kuhusu shuruti na nguzo za udhu, na kuna kitu ambacho napenda kukirekebisha kuhusiana na mazungumzo yangu ya jana. Jana kuna kauli ambayo nimeirudia takriban mara mbili, nikasema kupangusa uso. Kibinadamu nilikosea, ni kupangusa kichwa. Mtu unapangusa kichwa, uso ni kuosha. Kwa hiyo niliteleza katika kusema tufahamu ya kwamba uso ni kuosha, kichwa ndio kupangusa. Leo katika udhu tutamalizia sehemu ya sunna. Tumesema kuna shuruti za udhu, kuna na nguzo za udhu, lakini pia kuna mambo ambayo ni ya sunna katika udhu. Na tunapozungumzia neno sunna, maana yake ni nini? Neno sunna limegawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna sunna ya kilugha na kuna sunna ya kifikhi au istilah. Sunna ya kilugha, sunna maana yake ni njia. Ukiambiwa sunna katika lugha ya Kiarabu maana yake ni njia. Lakini ukiambiwa sunna katika kifikhi au kiistilaha, yani wanavyoelekeza wanawachuoni, yani hiyo ni njia ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa vitendo au kwa maneno. Yani inawezekana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema au amefanya. Hii ndio inaitwa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hizi sunna zimegawanyika mara mbili. Kuna sunna ambazo zinaitwa ni sunna muakkada, yani zilizokokotezwa. Sunna hizi mara nyingi ni sunna ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amedumu nazo katika maisha yake, hakuwahi kuziacha katika njia yoyote, labda itokee udhuru mkubwa sana. Na mara nyingi sunna hizi mtu akiziacha analaumiwa. Mfano, sunna ya kuswali swala ya kablia ya alfajiri. Hii ni katika sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuziacha. Kwa Muislamu akiacha sunna hii anapaswa kulaumiwa. Kisha kuna sunna ambazo ni sunna ambazo ni mustahabu, zimependekezwa. Yani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikuwa akiziacha. Mfano ni swala za kablia na baadia. Sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika safari alikuwa haziswali swala hizi. Kwa hivyo hii hata mtu anapoacha kwa sababu ya kidharura halaumiwi. Ndugu zangu, zipo sunna nyingi sana katika udhu. Wakati mtu anatawadha kuna sunna nyingi sana, na jitahidi kwa kiasi unachoweza kuzitekeleza sunna hizi. Sunna ya kwanza unapotaka kutawadha ni kusema bismillah. Na hii kwa Muislamu ni katika kila jambo lake. Kila jambo analolifanya Muislamu tanguliza bismillah. Jambo la pili katika sunna ya kutawadha ni kupiga mswaki. Na hii inathibitishwa na Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mtume anasema, laula an ashuka ala ummati la amartuhum biswaki ma kulli swala. Asema ningelikuwa sikuwaonea tabu umati wangu, basi ningeliwaamrisha wapige mswaki katika kila swala wanaotaka kuswali. Kwa hivyo utaona kwa msisitizo huu, jitahidi kwa kiasi unachoweza. Wakati wa kutawadha, kabla hujatawadha, anza kupiga mswaki. Umesahau hata baada ya kumaliza kutawadha, piga mswaki. Sunna nyingine ni kuosha viganja vya mikono. Hii kuosha viganja vya mikono ni sunna, kwa maana kwamba ukiwa umeisahau haiharibu udhu wako, lakini ukifanya ni bora. Sunna nyingine ni kusukutua pamoja na kupandisha maji puani. Unaposukutua, tia maji hivi napandisha kwenye pua. Hii ni katika sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam na maswahaba wake walikuwa wakiifanya, na mimi na wewe tunatakiwa tusiache. Lakini katika sunna nyingine wanaita kuatulia. Yani mtu mwenye ndevu nyingi, wakati mwingine ndevu zake maji hayafiki, kwa hiyo anakuwa wanasema kuatulia, yani unachukua maji unafanya namna hii. Lakini katika vidole hivi unapotawadha, wakati mwingine maji yanaweza siingie katika njia za vidole vya mikono au vya miguu. Ni sunna pia
kuwatulia, yani kutia ikafika katika maeneo haya. Lakini pia ni sunna kupaka maji kichwa chote, pamoja na kwamba unaweza tu ukapaka sehemu ya kichwa, lakini ukiwa utapaka kichwa chote pia ni katika sunna. Kuna baadhi ya madhehebu ambayo lazima upake kichwa chote. Lakini pia ni sunna kupaka maji katika masikio, ni sunna kupaka maji katika masikio. Pia ni sunna kufanya vitendo vya kutawadha mara 3, yani ile kusukutua mara 3, kuosha uso mara 3, kuosha mikono mara 3, ile ni katika sunna ambayo imesuniwa na Muislamu anatakiwa afanye. Lakini pia ni sunna kuanza mkono wa kulia, yani katika kila jambo lako Muislamu atakiwa ulitumie kwa mkono wa kulia. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda yadul yamin, mkono wa kulia. Kwa hiyo ukitawadha anza kulia, ukioga anza kulia, mguu anza kulia, kila jambo lako anza kwa mkono wa kulia. Ni sunna pia unapotawadha, kama kuna uwezekano wa hapo mahali kuwa unaweza kuelekea kibla, ni sunna. Lakini wakati mwingine sehemu ya kutawadhia haikuelekezwa kibla, kwa hiyo hakuna shida ya hivyo. Na mwisho kabisa ni kuomba dua baada ya kumaliza kutawadha. Ni sunna kuomba dua kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iliyopokelewa na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dua yenyewe inasema hivi: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ndio sunna. Yako maneno mengine huko, Allahumma ij'alna minal tawabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ba'dika salih. Baadhi ya wanawachuoni wanasema maneno haya yamezidishwa, lakini kilichokuwa kinaonekana kwamba ni sahihi ni kuyasema maneno haya: ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola isipokuwa Allah, wahdahu la sharika la, yeye hana mshirika, ni mmoja tu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wake na ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aukubali udhu wetu na iwe sababu ya kukubaliwa swala zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.